Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tuendelea na kufahamisha umma wa Kiislamu thamani ya kuwa na tabia njema. Leo tuonyesha kwamba aliyekamilika kwa imani au mwenye imani ni yule ambaye kwamba mwenye tabia mzuri. Anayependwa na Allah jalla jalaluhu ni yule mwenye tabia mzuri. Kwa hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mkamilifu wa umini kwa imani ni yule ambaye kwamba ana tabia nzuri. Ahsanuhum khuluqa, mzuri wao wa tabia. Kwa mafunzo ya hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inatuonyesha kwamba imani yako kukamilika ni uwe na tabia iliyo njema. Hadithi ya pili inaofuatia yatuonyesha kwamba mwenye tabia njema yupendwa na Allah, ahabbu ibadillahi ila Allahi ahsanuhum khuluqa. Wapendekezaji zaidi wa waja wa Mwenyezi Mungu kwa Allah ni wale wenye tabia njema. Sasa kwa mafundisho ya hadithi hizi mbili ambazo fupi zatuonyesha kwamba ikiwa wataka imani yako ikamilike, uingie katika kundi la wale ambao kwamba ni waumini wa kisawa, kuwa na tabia njema. Ikiwa wataka kupendwa na Allah jalla jalaluhu, kuwa na tabia njema. Na hakuna ambaye asiyetaka kupendwa na Allah, na hakuna ambaye asiyetaka kuwa na imani. Basi njia fupi ni kwamba jipambe na tabia ambayo ni mzuri. Utakuwa mzuri kwa sababu akhlaquka hiya jamaluka, tabia zako mzuri ndio uzuri wako. Utapendwa na Allah wakati utakapojipamba na tabia zilizo nzuri, na utakuwa ni mwingi wa imani na uliyekamilika kwa imani wakati utakapokuwa na tabia nzuri. Na Uislamu ndio uliotufundisha, kwa sababu bwana mtume Muhammad kutufundisha kwake amekuja kutufundisha tabia nzuri. Asallallahu wa qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wa salamu alaykum wa la afwa minkum.